suffering as a result of natural consequences? Je, kutesa kwangu ni kutokana katika hali ya kawaida For which I'm not directly responsible? ambayo kwa moja sijaweza kushika? If the answer is yes, kama jibu ni ndio, recognize that in a sinful world, kwa hivyo tukujua kwamba katika ulimwengu wa dhambi, both good and evil people will suffer. Watu wote wazuri na wabaya watateseka. Nobody is exempted from suffering. Hakuna mtu ambaye ametolewa kando ama ametolewa asiteseke. But listen to this. Lakini sikiza hili. Every good person and every faithful Christian, kwa kila mtu mzuri na Kristo mwaminifu, has a promise from God. Akona hadi kutoka kwa Mungu. That his all her suffering will one day come to an end. Ya kwamba mateso yake siku moja yanakuja kufikia mwisho. If you are listening to my voice this afternoon, na kama unasikiza sauti yangu adhuhuri ya leo, you are going through suffering like that of Job, na unapitia mateso magumu kama Ayubu, or similar way in your own right, ama kwa njia sawia kama maisha yako, or you feel pressed, ama unahisi umefinyiliwa chini, your suffering is coming to an end today. Kuteseka kwako kuna kuja mwisho leo. I said your suffering is coming to an end today. Sema kuteseka kwako kuna mwisho leo. Believe, shout amen. Kama unaamini sema amina. The other question, swali lingine, is my suffering due to some unknown reason? Je, kuteseka kwangu ni kwa sababu ambazo hazijulikani? If yes, kama ndio, proclaim your faith in God. Hivyo tangaza imani yako kwa Mungu. You must know that God cares. Lazima ujue Mungu anajali. And wait patiently for his aid. Na ugoje kwa utulivu na kuamini kwa usaidizi wake. Today God is going to give you his help. Kwa hiyo leo Mungu anakupa msaada wake. God is going to give you his help. Mungu anakupatia msaada wake, usaidizi wake. From verses number 10. Kwa hiyo kutoka mstari wa 10. When Job prayed for his friends, wakati Ayubu aliombea rafiki zake, the Lord restored his fortunes. Mungu akarejesha baraka zake. Everything was gone. Kila kitu kilikuwa kimetoweka. The cattle, ng'ombe, the donkeys, hata punda, the camels, hata ngamia, the children, hata watoto all died. Wote walikufa. The land, the plantations all burnt down. Kwa hivyo miti hata upanzi wake wote, hata ardhi, everything gone. Kila kitu kimetoweka. But in verses number 10, lakini mstari wa 10 unasema hivi, when Job prayed for his friends, wakati Ayubu aliombea rafiki zake, there is always a way that God uses to restore something. Kuna njia tu, kuna wakati kuna njia Mungu tumia kurejesha. Bible says in verses 10 that the Lord restored his fortunes. Kwa hivyo Biblia inasema ndipo Mungu akampa mara mbili kuliko hayo kwanza. What have you lost in your life? Je, umepoteza nini maishani mwako? Is it your business? Ni biashara yako? Is it your connection? Je, ni ukaribu zako? Is it your ideas? Je, ni mawazo yako? Is it your destiny? Je, ni hatima yako? Is it your friend? Je, ni rafiki yako? Is it your land? Je, ni ardhi yako? Is it your house? Je, ni nyumba yako? Is it your car? Je, ni gari yako? Today, leo I declare natangaza the Lord Bwana will restore you anakurejesha in the name of Jesus. Jina la Yesu. The Bible says, in fact, the Lord gave him twice as much as before. Linasema alimpa maradufu kuliko mwanzoni. I declare a double restoration in your life. Tangaza urejesho maradufu maishani mwako. I said, I declare a double restoration. Tangaza urejesho maradufu. Somebody shout hallelujah. Tuseme hallelujah. Keep on listening. Zaidi na kusikiza. Then all his brothers, sisters, and former friends came and feasted with him in his house. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume na wake, wote wale nduguze waume wa kike wote wakaenda kusherehekea kwake. In the previous chapters, these people were not mentioned. Katika kifungu ambacho kimetangulia watu hawakutajwa. But when the Lord began to restore him, lakini Mungu alipoanza kumrejesha, all his brothers, nduguze wote, sisters, wa kiume na and former friends, wa kiume na kike na marafiki wake came to feast with him in his house. Wakaja kusherehekea kwa nyumba yake. This is what loss can do to someone. Hiki ndicho kupoteza kinachofanya kwa maisha ya mtu. You lose even your friends, unapoteza hata marafiki, your brothers, ndugu zako, and your sisters, dada zako, even your neighbors, hata majirani. But listen to me. Lakini sikize, when the Lord will visit you, wakati Mungu anakutembelea, they will begin to revisit you. wataanza kutembelea wenyewe. They will come and see you. Watakuja wakuone, and they will feast with you. na wanasherehekea nawe. I declare in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, you are
are going to enlarge your sitting room. You're going to add more seats. Because they will come to you again. I declare in Jesus' name, whatever you have lost, it is coming back to you. Not one by one. They are coming two by two. I declare in the name of Jesus, everything you have lost, the position you have lost, the area of possession you have lost, you are going back there. In the name of Jesus, in the month of July, as you come to the end of it, everything is coming back to you. In the name of Jesus, all his brothers, all of sisters, all of my friends, they came back to his home. They visited him. And the Bible says, and they consoled him. Now what can they comforted him? Because of all the trials the Lord had brought against him. Na wakamlia na kumtunza wewe katika hali za wote Bwana alileta juu yake. And each of them brought him a gift of money. Na kila mtu akampa kipande cha fedha and a gold ring. Na pete ya dhahabu. Why did they do this before? Mbona hawafanyili mwanzoni? When he was in dire problem. Wakati alikuwa katika shida. Because that was his time of suffering. Kwa sababu ulikuwa ni wakati wake wa mateso. But when God visited him, lakini wakati Mungu alirudi kumtembelea mara pili, even those who did not visit him, hata wale ambao walikuwa wanamtembelea, they not only visited him, hawakumtembelea tu pekee, but they brought him gifts. Lakini wakamletea zawadi. The Bible talks about money. Biblia inazungumzia pesa. They brought money. Wakaleta fedha. They brought gold rings. Wakaleta pesa dhahabu. I see you being visited. Naona ukitembelewa. I see angels visiting. Naona malaika wakitembelea. Because when God says this is your time, kwa maana Bwana anaposema huu ni wakati wako, the Bible says, I know you can do all things. Inasema najua unaweza fanya mambo yote. And nothing can stop you. Na hakuna chochote cha kukuzuia. The second phase of this year, kwa hiyo sehemu ya pili ya mwaka huu, will be better than the first phase. Itakuwa heri kuliko sehemu ya kwanza. The first phase of this year, the second phase of this year, sehemu ya pili ya mwaka huu, where we are now, mahali tulipo sasa, is a time of restoration. Ni kipindi cha urejesho. I don't know who I'm talking to. Sijui nazungumzia nani. You are asking yourself, how will it happen? Unajiuliza itaendeka namna gani? Job was not given a program by God. Kwa hivyo Ayubu hakupewa ratiba na Mungu. That you will suffer this period of time. Ya kwamba anateseka kipindi fulani cha maisha. And after this period of time I will restore you. Na baada ya majira fulani na kurejesha. He was not given a program. Hakukuwa na ratiba. There was no timetable. Hakukuwa na ratiba. He just continued praising God. Alizidi tu kumsifu Mungu. In his predicament. Katika hali yake mbaya. And one of the time, lakini moja kwa wakati came his second phase. Itakuwa ni nafasi ya pili. The second phase came. Na nafasi ya pili kaja. With the restoration. Urejesho of everything he had lost. Na kile kitu ambacho alipoteza. I see God restoring you. Na Mungu akikurejesha in this second phase. Katika sehemu ya pili. Listen to me. Nisikize. He had 7,000 sheep initially. Alikuwa na kondoo 7,000 that were lost. Ambao walipotea. 3,000 camels. Ngamia 3,000. 500 oxen. Na hata ng'ombe wa fahari 500 donkeys. Hata punda 500. But when the Lord visited him, lakini pindi Bwana alimtembelea, Bible says, linasema, so the Lord blessed Job in the second half of his life even more than in the beginning. Kwa hivyo Bwana akambariki Ayubu sehemu yake ya pili kuliko mwanzoni. This is your second half. Hii ni sehemu yako, ni this is my second half. Hii ni sehemu yako ya pili. God will bless you. Mungu atakubariki more than the beginning. Zaidi mwanzoni. If I'm talking to you, say I receive it. Kama nakuzungumza sema napokea. If I'm talking to you, shout amen. Kama nasema na wewe sema amina. God will restore you in your second phase. Kwa hivyo Mungu anakurejesha sehemu ya pili. In the second half of his life, even more than in the beginning. Kwa sehemu yake ya pili zaidi kuliko mwanzo. For now he had 14,000 sheep. Kwa sasa alikuwa na kondoo 6,000 camels. Ngamia 6,000. 1,000
teams of oxen, hata fahari 1,000 female donkeys. hata punda wa kike 1000. Where did they come from? Je, walitoka wapi? Yes, he had worked for the first ones. Je, alikuwa amefanyia kazi kwa zile ya kwanza? He had worked for the first one. Alikuwa amefanyia kazi zile za kwanza. And he had 7,000. Na alikuwa na 7,000 sheep, kondoo 3,000. 3,000 ngamia, 500 500 oxen, fahari 500 500 donkeys. punda wa kike. But where did he get all these which were double? Lakini alitoa wapi hizo zote zilikuwa maradufu? I don't know. Sijui. The Bible does not tell us. Biblia tuambie. But what did he say? Lakini yeye alisema namna gani? Oh Lord, Bwana, I know najua you can do all things. unaweza fanya mambo yote. None of your plans Na kuna mpango wako yote can be stopped. ambayo inaweza zuiliwa. From wherever they came from. Kutoka mahali zilitoka. From wherever they came from. Kutoka mahali popote ambapo zilitoka. God restored him double. Mungu alimrejeshea mara mbili. I don't know where your double will come from. Sijui maradufu yako yatoka wapi. But one thing I know. Lakini kitu moja najua. If God begins to bless you, Mungu akianza kubariki, nobody can stop the blessings of God over your life. hakuna mtu anaweza kuzuia baraka za Mungu juu ya maisha yako. Nobody can tell God no and he apply. I appeal. Don't bless him. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza mwambia Mungu hapana usimbariki. Because when God says yes, no one can say no. Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana. And the Bible says Job was blessed Biblia inasema Ayubu alibarikiwa more than the beginning. zaidi ya mwanzoni. Listen to me. Nisikize. The Bible says Yanasema he also gave Job 7 more sons and 3 more daughters. akampatia wana wa kiume 7 na binti 3 And he gave them names. na akapatia majina. But in verses number 15, Lakini mstari 15 the Bible says, in all the land no women were so lovely as the daughters of Job, and their father put them into his will along with their brothers. katika nchi hiyo yote hakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Bible says the children, the girls, or the girls of Biblia inasema kwamba nchi yote mabinti wa Ayubu, or the daughters of Job, ama mabinti wa Ayubu were the most beautiful daughters. walikuwa wanawake warembo zaidi. That means they were double beautiful. Akwambia maisha kwamba walipewa urembo maradufu. The Lord is telling me to tell you Bwana nimeanza nikwambie that whatever God restores to you, ya kwamba chochote Mungu anarejesha kwako, people will come to want to see. watu watakuja kutaka kuona, Because it shall be better than the beginning. kwa maana itakuwa bora na heri kuliko ya mwanzo. Do you know what is restoration? Je, unajua urejesho ni nini? Something that was there Kitu ambacho kilikuwepo in your hands mikononi mwako and you no longer see it. na sasa haukioni popote. Either someone took it away from you. Labda mtu akachukua kutoka kwako. John 10:10. Yohana mlango wa 10 The thief comes but not to steal, wizi huja ili kuiba, to kill and to destroy. kuua na kuharibu. So you had something in your hands, So ulikuwa na kitu mkononi mwako, something in your life. kitu maishani mwako. You had a business, Ulikuwa na biashara, you had money, ulikuwa na pesa, you had cars, ulikuwa na magari, you had houses, ulikuwa na majumba, you had land, ulikuwa na you ardhi, had good things, ulikuwa na you mazuri, had an idea, ulikuwa na mawazo you were mazuri, healthy. ulikuwa na afya, But Satan came and stole. lakini adui akaja kaiba. Do you know what it means to be restored? Je, unajua kurejesha na maisha nini? Restoration means Kurejesha inamaanisha bring back that which belonged to you. kuletewa kile ambacho kilikuwa ni chako, And whatever was stolen from you, na kile ambacho kilichukuliwa kutoka kwako, may the Lord restore it to hata you. Bwana akirejeshe kwako. May the Lord restore it back to you. Bwana akirejeshe kwako. If you believe it, shout amen. Kama unaamini sema amina. Now listen. Sasa sikiza. Verses number 16. Job lived 140 years after that, living to see 4 generations of his children and grandchildren. Then he died, an old man who had lived a long life and full life. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akaona wanawe na wanawe na hata vizazi vile. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. When God restores you,
Wakati Mungu amekurejesha, He will cause you to live to enjoy what He has restored. atakufanya uweze kufanya kile ambacho amerejesha. For those of you who are old and you never dream, Kwa wale ambao umezeeka na mna ndoto tena, you have never driven, au hujaendesha gari, basi make sure you have a license. hakikisha uko na cheti leseni ya kuendesha gari. Because you are old but you are driving and you will live more to enjoy. Kwa maana umezeeka na kuendesha gari na utaishi zaidi kufurahia ile ule The urejesho. reason why Job had to live many years Kisa na maana Ayubu ilibidi aishi miaka zaidi, is the time frame of which he suffered. ni kile kipindi ambacho aliteseka, It was pushed before him ilizidishiwa mbele yake and he stepped in it na akaingia ndani ya kile to kipindi enjoy what he had not enjoyed. afurahie kile ambacho akufurahia mwanzo. I declare restoration to you. Natangaza urejesho kwako, I declare restoration to you. natangaza urejesho kwako. Receive that restoration. Receive that restoration. Receive it now. Sasa Jeremiah chapter 43. Somebody read for us. Verse number 18. Yeremia 43 mstari wa 23. Somebody read for us quickly. Tutasomea kwa upesi. Jeremiah Yeremia 43. 43. This is what the Lord is saying today. Hivi ndivyo Bwana anasema ni Yeremia 43. 43 verses 18. Or read Isaiah Isaiah si Yeremia. 43 verse 18. Isaiah 43 mstari wa 18 tusoma. The Lord is going to change your life in restoring you. Bwana ataenda kwenye maisha yako kwa kurejesha. 43 of the book of Isaiah. Isaiah, nabii Isaiah 43 mstari wa 18. Read quickly somebody. Remember the former things, nor consider the things of old. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Go ahead. Zidi kusoma. Behold, I will do a new thing. Now it is spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness, and the rivers in the desert. My translation here says, but forget all that. Siri yangu nasema sahau hayo yote. All the problems, Matatizo yote, all the trials, na majaribu yote, all the suffering. hata kuzunika kote. But forget all that. Lakini zaidi ya usahau yote hayo. Because, Kwa maana according to my translation, kulingana na tafsiri yangu, New Life Translation, hiyo New Life Translation, because it is nothing compared to what I am going to do. kwa maana ni bure kabisa ukilinganisha na kile ambacho naenda kutenda. What I am going to restore to you Kile ambacho naenda kurejeshea is not comparable akilinganishwi to what you lost. kwa kile ambacho ulipoteza. Forget about all that. Sahau hayo yote. For I am doing a new thing. Tazama nafanya